wakina mama nyango hawa na nyinyi, mimi singejulikana. But iko watu wamenichukunga vibaya, wananitumia vibaya. Wakati uchaguzi, wanasema mimi sijazaliwa hapa. Wanataka muzaliwa. Sasa Mungu amepea nyinyi muzaliwa. Unajua, Yesu Kristo akienda kusulubishwa, wale walisema wataki, hawataki Yesu Kristo, wanataka Yesu bana? Banaba eti ndiye alikuwa muzaliwa. Sasa wako na yeye. Mimi nikikuja hapa sasa, mimi ni jirani mwema. Mimi natembea tu kama mtu wa kawaida. Lakini wale wa mama walisema na mimi na wa promise mimi siwezi waache. Mtu amepata shida, kama ni shida naweza nitafanya. Mambo ya mwisho kabla huyu mama anini. Nataka niambie government ya William Ruto waache kusumbua ule mama anaitwa Wavinya Ndeti na Wakamba kusumbua. Waambie. Wawache kusumbua watu kubomolea wao wa mama, watu mbaba zao. Walisema hao ni bottom up. Walisema wata protect mali ya watu wadogo. Leo, kwa nini mnasumbua tu mama governor? Wa mama ndo mnasumbua. Mukitoka kwa Wavinya Ndeti mko kwa ule mama anaitwa Kawira Mwangaza ule wa Meru. Ama Ruto mtaki jijina Mwangaza, muite basi Kawira muusiku. Muite Kawira muusiku. Kwa sababu amupendi Mwangaza, mnapenda usiku. Mumbadilise muite Kawira usiku. Kama hiyo Kawira Mwangaza inasumbua. Mama huko Meru anavaia watu mangombe. Anapelekewa mama mangombe ya maziwa. Anapea watu nini. Alafu anashikwa eti juu support Ruto. Ama eti yesi wauda. Huku kampani wamebomua manyumba wa itu kupea muhiti mwingine nini. Naona. Mimi nasema enough is enough. Yeah. Raila na Kalonzo wabaki hivo, washikane hivo. Tudili na hii serikali ya William Ruto ya uizi na ukora. Sana hiyo? Na enye hii serikali ni ya wajinga. Kutoka chini mpaka juu kila mtu ni mjinga. Wajinga. Mimi wangapi wana support Lodinga na Kalonzo mshiko? Amesema bado hajatangaza kitu yote, but akitafuta kiti ya governor mimi nitasimama na yeye. Na yeye. Namna hiyo? Yeah. Babu aliniambia nikisikia shida iko huku, yeye akujuka MP wa hapa ni nani? Amos? Wow. Si lazima tuheshimu hiyo? Yeah. MC wa hapa ni nani? Michele. Ni kwani anaitwa Michele Michele au Michelije? Michele Michele. Ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo. Yeye hawezi pinga nini. So Babu akitangaza gavana wangapi watasimama na yeye? Wangapi watasimama na yeye? Tuko hapa. Acha nipigie watu nione.